na wale ambao si Waislamu, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Wa alaika. Haya. Najua salamu hii ni salamu za mitume na manabii. Wasiokuwa Waislamu wanasalimiana Bwana asifiwe. Uongo kweli? Bwana asifiwe. Alafu mwenzake anaitikia asifiwe ama amen. Ukisema Bwana asifiwe alafu kitikia amen, bado hujamsifu Bwana. Yeye anakuambia Bwana asifiwe. Asifiwe na nani sasa? Ama tumsifu Bwana ukisema amen. Maana amen ni utukubalie. Maana yake utukubalie ama na iwe hivyo. Kwa hiyo bado ndugu zetu hao wa Kristo salamu bado hawajazifahamu za mitume na manabii. Alafu anakuja kutangaza dini ya mitume na manabii. Sijui aliwafundisha nini kuhusu dini ya mitume na manabii. Sijui amesema dini ya mitume na manabii ni Ukristo ama sijui amesema dini ya mitume ni dini gani. Kwa sababu mimi nimesoma Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho, sijaona andiko linalosema Ukristo ni dini ya Mungu. Hakuna hilo andiko. Bali nitaka niwafundishe hao mitume na manabii walikuwa ni wa dini gani ama walikuja kufundisha dini gani. Kwanza kabla ya hiyo lazima tuelewe nini maana ya neno dini. Neno dini unapolitamka neno hili unalitamka katika lugha ya Kiarabu. Kwa sababu lugha ya Kiarabu ndio imetoa Kiswahili. Lugha ya Kiarabu na Kibantu ndio tukapata Kiswahili. Kwa hiyo unapotamka neno dini unatamka katika lugha ya Kiarabu. Nini maana yake kwa Kiswahili? Naomba msomaji nifungulie Qur'an sura ya 3 aya nambari 99. Nini maana yake kwa Kiswahili? Neno dini 399. Twende haraka, dakika ni chache. Inasema dini ya mitume na manabii walikuwa na dini gani? Sema. Enyi mliopewa kitabu. Sema enyi mliopewa kitabu. Kwa nini mnawazuilia watu? Kwa nini mnawazuilia watu na njia? Na njia dini ya Mwenyezi Mungu. Na njia dini ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu walikuwa wakiwazuilia watu wa Mwenyezi Mungu na njia au dini ya Mwenyezi Mungu. Watu hawa Mungu anasema ndani ya Qur'ani ni wale waliopewa kitabu. Waliopewa kitabu ni Mayahudi na Manaswara, yani Wakristo. Walipewa kitabu gani? Taurat, Zaburi na Injili. Lakini Wakristo hawa wa leo ambao tuko nao katika Afrika na Europe na nchi nyingine, hawa ni Wakristo ambao ni missionary, ambao hawa wameletewa Biblia. Biblia maana yake nini? Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Hakuna nabii aliyekuja duniani akapewa kitabu kinaitwa Biblia. Ila manabii waliotumwa na Mungu wamepewa kitabu, kama nabii Musa katumwa na Mungu kapewa kitabu chake kinaitwa Taurati. Nabii Daudi, David, King David kapewa kitabu kinaitwa Zaburi. Nabii Isa ama Bwana Yesu Kristo kapewa kitabu kinaitwa Injili. Mtume Muhammad, Nabii Muhammad kapewa kitabu kinaitwa Qur'an. Hakuna mtume au nabii aliyepewa Biblia. Biblia ni neno la Kigiriki, limetoka Ugiriki, maana yake kwa Kiswahili ni mkusanyiko wa vitabu. Kwa hiyo tumepata kwamba dini ni njia kwa Kiswahili. Kwa Kiarabu unasema dini, kwa Kiswahili njia. Hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo dini ina maana kubwa. Kuna watu ambao si Waislamu, mimi nishawahi kuwasikia wanawafundisha watu wengine, mimi si mtu wa dini. Maana dini haimpeleki mtu popote, huyu mtu hajielewi na wala hajui maana ya dini. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:7. Twende haraka haraka. Timotheo wa kwanza 4:7. Twende haraka haraka. Timotheo wa kwanza 4:7. 4:7 inasema, bali hadithi za kizee. Biblia nayo inatuambia ili tujue kwamba dini ina maana katika maneno machache yaliyosalimika ndani ya Biblia au mkusanyiko wa vitabu. Inasema jiepushe na maneno yasiyokuwa na maana. Bali hadithi za kizee. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini. Zisizokuwa za dini uzikatae. Kwa hiyo dini ina maana hadithi za kizee ambazo sio za dini.
Mungu. Hawa manabii na mitume walikuwa ni watu wa dini gani? Ndio mada ya leo. Kwa maana dini ina manufaa, dini ina maana. Ndio maana vitabu vinasema hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatai. Kwa tutajua leo kati ya Waislamu na wale ambao si Waislamu ni wapi wapo katika dini ya mitume na manabii. Leo hii naomba nisomee kitabu cha Timotheo wa pili 2:16. 2:16 nimefika, inasemaje? Jiepushe na maneno yasiyo na maana. Andiko jingine linatilia mkazo, jiepushe na maneno yasiyokuwa na maana. Ambayo si ya dini. Ambayo sio ya dini. Kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Kwa kuwa watu hawa wasiokuwa na dini, ambao dini hiyo ni dini ya Mwenyezi Mungu, kama hawana dini hiyo, wataendelea zaidi katika maovu. Tunaangalia leo kati ya mitume na manabii walikuwa na dini gani? Manake dini zipo nyingi, lakini dini ya Mungu ni moja. Ina maana njia ziko nyingi, lakini njia ya kwenda kwa Mungu ni moja. Lakini kwa mujibu wa vitabu njia ziko mbili. Ina maana dini ziko mbili. Kuna dini ya Mungu na dini ya Shetani. Kuna njia nyembamba inakwenda katika uzima wa milele. Hiyo ni dini ya Mwenyezi Mungu, inakupeleka katika uzima wa milele. Lakini kuna njia pana iendayo upotevuni, motoni, katika moto wa jehanamu. Hiyo ni njia ya Shetani. Na ndugu zetu ule wanaimba kule katika mjimbo ibada, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Yaani dini ya Mungu ndio inapeleka watu uzimani. Dini hiyo dini gani? Sura ya 6:126 Qur'ani. Twende. Hiyo ndio dini ya mitume na manabii. 6:126. Natoa ushahidi. Na hii dini ya Uislamu. Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako. Mwenyezi Mungu anamfunulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia na hii dini ya Uislamu inatajwa ndio njia ya Mola wako. Iliyonyooka. Iliyonyooka. Kwa hiyo neno Islam, nataka lazima niwafundishe. Neno Islam ni neno la Kiarabu. Maana yake nini kwa Kiswahili? Maana yake ni amani, ama kwa kizungu peace. Na huyu hawezi kupinga hiyo, na yule msomaji wake hawezi kupinga, na mtu yoyote msomi hawezi kupinga kwamba Islam ni Kiarabu, kwa kizungu ni peace, kwa Kiswahili ni amani. Kwa hiyo unapotumia neno Islam unatamka kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo tunaposema mitume wote na manabii walikuwa ni Waislamu, tuna maana ya kwamba walikuwa na amani, walikuwa ni watu wa peace. Kwa hiyo wewe ukisema mitume hawa si Waislamu, unakuwa umechanganyikiwa, kwamba wewe unasema kwa mitume hawa hawakuwa na amani, mitume hawa si watu wa peace. Hiyo ndio maana yake. Ni lugha tu ndio inatatiza Wakristo. Lugha ya Kiarabu ndio wanaichukia tu. Lakini Kiarabu imeunda Kiswahili ambacho leo tunakiongea kama lugha ya taifa, kwa sababu Kiswahili kimetokana na Kibantuzi na Kiarabu. Kwa hiyo neno Islam maana yake ni aman, ama kwa kizungu ni peace. Ama maana nyingine ni nini? Sura ya 3:64 Qur'ani. Twende haraka haraka. Sema neno nyingine kwa Kiswahili, maana nyingine ya neno Islam kwa Kiswahili maana yake ni nini? Sema. Sema. Enyi watu wa kitabu. Enyi watu mlepwa kitabu, Taurati, Zaburi na Injili. Enyi watu mlepwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ndio. Wayahudi na Manasara. Wayahudi na Wakristo. Njooni katika neno. Njooni katika neno lilo sawa baina yetu na baina yenu. Ambalo liko sawa baina yetu na baina yenu. Endelea. Usimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu. Ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu. Wala tusimfanye. Wala tumshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Endelea. Wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Maliza. Au pamoja na Mwenyezi Mungu. Maliza haya. Wakikengeuka semeni. Wakikengeuka hao Wakristo na Wayahudi tuwaambie tuseme nini? Shuhudieni ya kwamba. Tushuhudie ya kwamba sisi ni Waislamu. Ni Waislamu. Maana yake za Mwenyezi Mungu. Maana nyingine ya neno Islam ni kunyenyekea, kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana nyingine kwa Kiswahili neno Islam. Kwa unaposema mitume na manabii walikuwa ni Waislamu, tuna maana kubwa, maana nzuri. Wewe unayopinga kwamba eti sio Islam, ni lugha tu ndio ina
inakutatiza. Ni lugha tu ndio unaichukia lugha ya Kiarabu. Lakini tunasema kwa maana nzuri, mitume na manabii ni Waislamu. Maana neno Islam ni kujisalimisha, kujinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Bwana Yesu alipokuja naye pia akasemaje katika Mathayo 11:29? Jitieni nira yangu. Yesu anasema jitieni nira yangu. Mjifunze kwangu. Mjifunze kwangu mimi Yesu. Kwa kuwa mimi ni mpole. Kwa kuwa Yesu kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Na ni Muislamu wa moyo. Sio Muislamu tu wa juu juu, wa moyoni haswa. Kwa sababu neno Islam ni kunyenyekea. Kwa mitume wote walikuwa ni wanyenyekevu. Maana hiyo kwa Kiarabu walikuwa ni Waislamu. Hiyo ndio maana ya neno Islam, kunyenyekea ama peace au amani. Ndio maana yake. Je, neno Kristo ni neno la inamaanisha nini? Ukurasa wa pili 216 katika Biblia Union Version. Neno hili Masihi. Nadhani hiyo Biblia Union Version wameitoa hapo. Haiko hapo. Union Version ya 1952. Ipo. Neno hili Masihi maana yake ni kwa Kiebrania. Au maana yake ni kwa Kiebrania. Yaani mtu mwenye kutiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu ili awe mfalme au kuhani. Iko hapo. Hiyo hakuna mdangu naisha, nasoma kwa kunukuu. Katika Biblia ni Union Version ipo. Msaidie basi msomaji wa Kikristo. Bana unaona haya isisomwe. Iko hapo. Utapi. Ukurasa 282 katika Biblia Union Version. Neno hili Masihi maana yake ni kwa Kiebrania ni mtu mwenye kutiwa wakfu, mwenye kutiwa mafuta kwa kuwekwa wakfu ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani inasema neno hili Masihi, neno hili Masihi maana yake mpakaliwa mafuta, mpakaliwa mafuta, aliyechaguliwa, aliyechaguliwa kuwa kuhani, kuwa kuhani au nabii, au nabii. Kwa Kiyunani sasa, Myunani ni Kristo. Akimwona mfalme au kuhani au nabii kikwao Kiyunani, anasema huyu ni Kristo. Soma Imprimato 11:29. Soma wewe ndio wewe. Imprimato hiyo hapo. Matendo 11:29. Kitabu cha Matendo 11:29 Matendo nasemaje? 11:29-25. 11:25 anzia. Haraka haraka, alafu soma sheria yake. Manabii wote walikuwa ni Waislamu. Matendo ya Mitume. 11:25 nasema. Inasemaje? Kisha akatoka akaenda Tarso. Kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona, akamleta Antiokia. Ndio. Ikawa muda. Ikawa kwa muda mwaka mzima. Kwa muda mwaka mzima. Wakakusanyika pamoja na kanisa. Wakakusanyika pamoja na kanisa. Na kuwafundisha watu wengi. Na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi. Na wanafunzi. Waliitwa Wakristo. Waliitwa Wakristo wapi? Kwanza. Hapo Antiokia. Miaka 14 Yesu ashapaa. Kwa mara ya kwanza wanafunzi wa Yesu wanaonekana Antiokia. Kwa mara ya kwanza ndio wanaitwa Wakristo. Yesu ashapaa yuko mbinguni. Biblia hii. Tuangalie Kristo. Soma sherehe yake chini. Wakristo. Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo. Maana yake ni wafuasi wa Kristo, ambao jina Kristo ni jina kutoka kwa Wayunani. Wayunani walikuwa ni wapagani. Hawa Wayunani wakawapatia wafuasi wa Yesu, wakawaita hawa ni Wakristo. Jina likutoka kwao. Ukimnani endelea. Hilo ni jina la kupanga. Hilo jina Kristo ni jina la kupanga. Na waulizeni Waislamu na Wakristo. Hivyo ukipangisha nyumba, mwenye nyumba akisema utoke, utatoka utoke. Nyumba sio yako. Kwa hiyo Wakristo mmepangishiwa dini na wapagani. Wakisema wenyewe taka dini yao, hamna dini. Hilo ni jina la kupanga linopangiwa na nani? Walilotumia wapagani wa Antiokia. Jina Kristo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia. Katika kuwaita wafuasi wa Yesu. Katika kuwaitia wafuasi wa Yesu. Waislamu takbiri. Kwa hiyo hiyo wino umekauka, ishaandikwa na Biblia. Tumeona Waislamu tuna mashaka. Tunapoona Wakristo tunawasikitikia. Tunaona maskini. Wamepangiwa dini na wapagani. Dini ya kupanga. Wenyewe wakija kuchukua dini yao hawana dini. Mpaka mje kwa Uislamu. Je, baba yetu wa imani Ibrahim alikuwa ni mtu wa dini gani? Tusomee Qur'ani sura ya 3 aya 67 haraka haraka. Muda unaenda. 3:65, 67.
Mathayo 67. Haraka haraka. 67 inasema. Ndio. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo. Ibrahimu baba yetu wa imani, Qur'an inasema hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo. Na ni kweli Ibrahimu sio Mkristo kwa sababu Kristo umeanza juzi tu. Na wapagani wakawapatia wafuasi wa Yesu. Ibrahimu ashaondoka kitambo. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo bali lakini alikuwa mwongofu mtii. Lakini alikuwa ni mwongofu mtii. Dini ya Ibrahimu ilikuwa dini ya Kiislamu. Yeye alikuwa mwongofu mtii Wala hakuwa katika washirikina. Wala hakuwa katika washirikina. Soma hiyo sina hiyo hiyo sura 3:69 inasema. Baadhi ya waliopewa kitabu wanapenda wakupotezeni. Wacha hiyo. Tusomee sura ya 10:80 na sura ya 10:80 na ngapi? 87. Kone 87. Haraka haraka muda unaisha. Kone 87 inasema. Na tukampelekea wahi Musa. Anza 10:85. Kone 85. Na Musa akasema na watu wake, enyi watu wangu, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi Waislamu. 10:84. Hebu anzia hapo haraka haraka. Na Musa akasema, enyi kaumu yangu. Huo ni wakati wa Musa akasema, enyi watu wangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye. Basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli. Kwa hiyo wakati wa Musa na watu na wafuasi wake wote walikuwa ni Waislamu. Hakuna mtume aliyekuja akawa Mkristo, hakuna. Mitume wote walikuwa ni Waislamu kwa sababu neno Islam ni neno la Kiarabu, maana yake ni amani au peace. Alipokuja Bwana Yesu, kwa sababu Yesu ni Muislamu, alifundisha nini? Luka 21:20-22 haraka. Tumalize hapo ndio naishi. Changamka msomaji, nibaki dakika 2 sio. Luka 21:22 inasema kwa kuwa siku hizo, anza 21:20 inasema lakini hapo mtakapoona 20:21 angalia haraka 20:21 inasema 20:21 ndio. Wakamuuliza wakisema mwalimu, tajua kwamba wasema, wanamuita Yesu mwalimu. Lakini Wakristo wa leo wakimuona Yesu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu ama Yesu ni Mungu. Lakini wale waliomuona Yesu wanasema Yesu ni mwalimu. Wanamuuliza wanasema, mwalimu, tajua ya kwamba wasema na kufundisha yaliyo halali. Endelea. Tajua ya kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki. Ndio. Wala uyali cheo cha mtu. Endelea. Bali unafundisha njia ya Mungu kwa kweli. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa anafundisha njia ya Mungu kwa kweli. Njia ya Mungu tumeona sura ya 6:26 ya hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Nadhani kazi sana umeelewa. Asante. Haya, kwa wale ambao wamekuja saa hii, tuko na topic tunajadili. Na topic yenye tunajadili, sauti inashika vizuri, manabii walikuwa wa dini gani? Hiyo ndio topic tunajadili. Mwalimu wa Kiislamu ndiye ameanza, ametumia dakika 15 na ushahidi ambaye ametoa ni wa kutetea manabii walikuwa Waislamu. Sasa mimi nitachukua dakika 15 na mimi ni Mkristo. Sasa ndio utasikia ni kweli alisema ama ameongea uongo. Anza kunihesabia sasa. Kwanza hebu nipe 18-17 medali. Ajitetee kwanza. Safi. Huonekana kuwa ana haki. Twende. Lakini jirani yake huja na kumchunguza. Basi kwa hivyo mimi nitamchunguza niangalie kama amesema kweli ama amedanganya. Kitu cha kwanza, amedanganya. Kwa nini amedanganya? Ametumia Qur'ani kusema manabii walikuwa Waislamu, wakati Qur'ani ni kitabu cha Nabii Muhammad